Yo, mambo vipi? Kama kawa kama dawa. Leo kwenye ichukue hii na kurudisha tarehe 4 ya mwezi wa 12 mwaka 1980. Kwenye mitaa ya Kariakoo alizaliwa kijana aitwaye Abdul Sykes. Huyu ni mmoja kati ya nyota wa muziki wa Bongo Flava. Na je, unajua kitu ambacho kilimfanya Abdul kuingia kwenye muziki wa Bongo Flava? Ilikuwa ni kupata madem kiurahisi. Kwa sababu kipindi hicho inasemekana kwamba mwamba alikuwa ana pesa kabisa na washikaji zake wakawa wanang'oa madem zake kiurahisi kabisa. Ndipo akashauriwa na mzee Bagalabembe kama anahitaji madem basi atafute pesa au awe maarufu. Ndipo Duli, kwa kuwa alikuwa anaimba, akaona umaarufu ni rahisi kwake kuliko kutafuta pesa. Ndipo akaingia studio za FM Production na kukutana na producer aitwaye Mika Mwamba na kurekodi wimbo wake wa kwanza uitwao Julieta. Hapo ndani alimshirikisha Lady Hanifa pamoja na BJB. Baada ya wimbo wa Julieta kutoka na kuupeleka redioni na kutokusikika kwa muda mrefu, Duli akakata tamaa, akaamua kuwa mpishi au kuwa mwanajeshi. Ndipo akiwa nyumbani kwao kwa mara ya kwanza akausikia wimbo wa Julieta ukichezwa kwenye kituo cha redio na mtangazaji Judith Wambura ambaye wengi tunamfahamu kama Lady JD, na wimbo ulikuwa ukipigwa na unarudiwa mara kwa mara. Ndipo Duli alifurahi sana na kustiki kwenye mziki wa Bongo Flava. Na hapo ndipo Duli akachenji upepo kutoka kwenye mziki wa kufoka almaarufu kama hip hop na kuleta kwenye kuimba, na alikuwa akiyafanya hayo akitumia biti za hip hop na mziki wa kuimba ukapokelewa vizuri. Ndipo mangoma mengine makali yakaanza kutoka. Wimbo kama Historia ya Kweli ambao ndio ulibeba jina la albamu yake ya kwanza mwaka 2002. Kwenye wimbo huo alimshirikisha mwanadada Queen Darleen. Yes, hivi unafahamu kwamba msanii Prince Dully Sykes alifanya kolabo na msanii Alikiba akiwa bado underground. Baada ya kuvutiwa, siku moja akiwa nyumbani kwao alipokuwa akiishi na bibi yake, Duli akasikia sauti ya kijana ikiwa inaimba upande wa pili, akaamua kwenda, na baada ya Ali kumuona Duli akastuka na akaacha kuimba, akamwambia hebu niimbie, najua ni wewe ndiye ambaye unaimba. Ali alipokuja kuimba, Duli alivutiwa sana na kipaji cha Alikiba, ndipo alipomchukua na kwenda naye mpaka studio za Soundcrafters Temeke, Dar es Salaam, na kufanya wimbo uitwao Kuteseka Nimechoka na mwanamuziki mkubwa kwa sasa kwenye Bongo Flava Alikiba. Nia na madhumuni ya Prince Dully Sykes ilikuwa ni kumsapoti mwanamuziki Alikiba kipindi hicho baada ya kuvutiwa na kipaji chake. Prince Dully Sykes aliwashika mkono wanamuziki wengi na kuwasapoti kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kama vile Mr. Blue Baisa, lakini pia Chidi Benz na wengine kibao. Umaarufu wa Prince Dully Sykes ukaendelea kung'aa kwenye taifa la Tanzania na kiwanda cha Bongo Flava. Majina mbalimbali yakaanza kuzaliwa: Mr. Chicks, Mr. Misifa, Brother Main na mwingine kibao. Duli anasifika na ngoma zake kibao ambazo zimemweka kwenye chati wakati wote. Ngoma kama vile Dhahabu, Nyambizi, Salome, Handsome na nyingine kibao. Na ngoma yake mpya aliyemshirikisha mwanamuziki Alikiba, wimbo unaitwa Zali ambao unafanya vizuri kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Ikumbukwe Prince Dully Sykes aka Mr. Misifa amewanyanyua wasanii wengi chipukizi na kufanya kazi na A-list wa Tanzania kama vile Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Mario, Ommy Dimpoz na wengine kibao. Huyu ni Prince Dully Sykes, mwanamuziki mkongwe kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Amekuwa ni kivutio kwa vijana wengi kuingia kwenye kiwanda cha muziki wa Tanzania. Mimi ni Gabi Mtanzania. Bane, tukutane wakati mwingine au vipi Hey, mizigo ya meli na ndege imefika. Sasa ni rahisi. Mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, India na Marekani inakufikia kwa muda mfupi sana. Safirisha na Simba wa Bahari. Salama, haraka na nafuu.